makisio mnaweka makubwa kuliko uhalisia wa vyanzo vya mapato. Kwa hiyo mnaleta makisio hewa na mnajua kabisa kwamba ni hewa, kwa sababu haiwezi gap lile likawa linajirudia kila mwaka. Pia serikali inafanya matumizi nje ya budget iliyopitishwa na bunge lako Mheshimiwa Spika. Mfano, ujenzi wa ukuta Merelani, hosteli za chuo kikuu Dar es Salaam, ujenzi wa airport Chato, swala la kuhamia makao makuu Dodoma. Haya yote yanaweza nikawa mambo yakawa mambo mazuri, lakini ili yakamilike katika uendeshaji wa nchi yalitakiwa lazima yapite kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Hata viwanda, sera ya viwanda ni hewa, kwa sababu kila siku tunasikia mnazindua viwanda vipya na kuhesabu idadi imeongezeka, mara viwanda 3000 tayari, siku mbili unasikia kuna viwanda 4000. Hatuonyeshi ujenzi, tunaonyeshwa uzinduzi. Na hii ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Spika, hawa jamaa wanazindua viwanda ambavyo viko toka zamani. Mfano, kulikuwa na kiwanda kimoja Mwanza, sitaki kukitaja, kilishazinduliwa toka mwaka 2013 huko na marehemu Kigoda, waziri wa viwanda. Lakini juzi naangalia kwenye taarifa habari, naona waziri mkuu anaenda kuzindua tena kiwanda kile kile ambacho mimi taarifa zake za uzinduzi ni kwa nazo. Kwa hiyo tunakwenda na vitu hewa, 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 hewa. Sasa mimi nabaki najiuliza, Dr. Mpango alikuwa ametoka. Dr. Mpango alikuwa ni katibu wa tume ya mipango kwenye awamu ya 4 chini ya JK, na nchi ilikuwa inaenda. Sasa hivi wamemweka juu kidogo, ni juu zaidi, ni waziri kwenye awamu ya 5, lakini mambo hayaendi. Kiasi kwamba najiuliza, kweli hii mipango ni mipango ya kwake, au kuna mtu anapanga hii mipango wanaimpose tu kwenye makabrasha yake aje kusema umbungeni? Hivyo ndo vitu ninavyojiuliza. Na uhakika kabisa mipango hii sio ya Dr. Mpango. Kuna mtu anapanga hii mipango, sasa sijui anatumia vigezo gani. Lakini sababu zinajulikana. Sababu otherwise wabunge wa CCM hususan tumejaa unafiki, mmejaa unafiki. Asilimia 98 wabunge wa CCM wanalalamika pamoja na sisi mambo yanavyokwenda. Hawaridhiki na hali inavyokwenda awamu ya 5, lakini hawasemi. Hawasemi hadharani. Sasa sisi tukisema nje wanatulaumu Mheshimiwa Spika, wanasema ah, sasa nyinyi tunawaambia, alafu mkifika ndani Mheshimiwa Mbilinyi, ukisema wabunge wa CCM ni wanafiki, unajua unamsema na spika pia. Ah, wewe uko exempted kwa sababu hata saizi umeonyesha kidogo, unanyosha nyosha kidogo kiti kusema ukweli. Kwa hiyo yani tunakupa tano zako, mkifanya vizuri tunawasifia, mkikosea tunakosoa. Na tunapokosoa Mheshimiwa Spika, hatuna chuki, no personal vendetta against anybody. Tunapochangia na kukosoa na kufanya nini, yote ni kwa ajili ya taifa hili, tukiamini kwamba taifa hili ni letu sote. Sasa wenzetu wanalalamika nje kwenye korido, kwenye chai, na wakisema wanasema kwamba mnasema nyinyi, tunawaambia mkifika ndani tena mnatutoa ni chai. Sasa of course lazima tuseme ili nchi iende. Mnataka tunani tukae navyo sisi moyoni na sisi tupate pressure. Pressure bakini nazo nyinyi wenyewe. Hawa watu wanaokaa kimya, Mheshimiwa Spika, hawa ni hatari zaidi kuliko sisi tunaosema. Na niseme, mtu kama Bashe, Nape, Mheshimiwa Bulembo, hawa sio tatizo ndani ya CCM, kwa sababu hawa angalau wanaongea. Tatizo ni ninyi msiosema, alafu mnalalamika kwenye makorido. Mnatakiwa tujue kitu kimoja. Katika taifa la watu almost 55 million, almost milioni 55, sisi tuliokuwemo humo 300 plus, 300 plus, sisi tuko privileged. Privileged to serve. Sasa tusije tukatumia hii privilege to serve kusaliti wananchi. Unasema hivi huko, unasema hivi. Alafu kitu kimoja nimefanya utafiti, nimegundua you guys don't love President Magufuli. Nyinyi CCM hamumpendi Magufuli. Hamumpendi kwa sababu hamumpendi rais wetu, wala hamuipendi ili taifa, kwa sababu mtu unayempenda lazima umwambie ukweli mambo yanapokuwa yakaa sawa sawa. Na hili tunalisema kila siku.
Hamwezi kukaa mnalalamika na sisi mnasema hii mambo haendi, lakini mkifika kwenye flow hapa hamsemi ukweli. Alafu kila mtu akisimama mnamsifu, mnampersonalize. Mpaka mheshimiwa Mpango anakuja kumfananisha na madikteta wa South Korea kwa ajili ya kupitiliza upambe. Yaani unakuwa mpambe maka tajiri ananuna. Anaona hapa unaharibu. Unanifananisha na watu ambao sitaki kufananishwa nao. Kwa you guys don't love our president. Mngempenda lazima mngemwambia ukweli. Na mimi niseme kama nilivyosema, penye ukweli tunapongeza, penye tatizo tunasema. Mimi nampongeza sana Rais Magufuli kwa kumdemote, kumtumbua mkurugenzi msaidizi wa usalama wa taifa TIS kutoka kuwa na deputy director mpaka kuwa RAS, kwa sababu toka kitendo kile mheshimiwa rais amefanya kitendo kile, hali ya nchi imetulia kidogo. Hatusikii sana mambo ya kuokota watu kwenye viroba, hatusikii watu kupotea. Toka yule deputy amekuwa demoted kuwa RAS, haya mambo hatusikii. Kwa hili nampongeza rais, na aendelee kuchukua mawazo yetu, sisi tutampa, kwa sababu nyinyi hamtaki kutoa mawazo, mnafanya unafiki dhidi ya rais. Nchi sasa, mheshimiwa mbunge, kila taasisi imekuwa kama polisi. Tumetoka kuongea hapo, unaona maofisa wa wizara wanaanza kutembea na rula kupima samaki. Sasa dagaa utapima kwa rula gani? Inabidi watutengenezee rula za kupimia dagaa. Basata nao hawako nyuma. Kila taasisi imegeuka kuwa kama polisi. Kazi ni kamata, fungia, sijui nini. Mheshimiwa, mimi jana wamefungia nyimbo yangu namba 219 inaitwa, wakati nyimbo hata sijaitoa. Upambe huo. Declare interest kwanza mheshimiwa. Na declare interest, mimi ni msanii pia, na ni msanii nguli wa hip hop Afrika na duniani. Na ndio kwa nilikotokea. Na mimi nimetoa mchango mkubwa sana katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava mpaka hapa ilipofikia, na hilo wanatakiwa serikali litambue sana na isikilize sana tunapozungumzia masuala ya wasanii na namna inavyotengeneza ajira. Sasa wewe unafungia nyimbo ambayo mimi sijatoa. Nyimbo imeliki katika industry ya music, kuliki kupo. Mimi najiandaa kushuti video, nyimbo imeliki. Basata hawajaniita kunihoji, pengine ndio nilikuwa nawapelekea hiyo nyimbo waisikilize. Wao wanatoa tu statement, wanafungia nyimbo ya msanii wakati hawajawahi hata kuingia studio hata siku moja. Hawajui hata mihangaiko ya studio, hawajui hata gharama, wanakurupuka tu kufungia. Tumeijenga hii sanaa miaka mingi mpaka imekuwa ajira. Wanataka sisi wote tuimbe mapenzi. Sisi wote, sio kila mtu lazima aimbe mapenzi. Sisi tunaimba masuala ya kijamii. Taarifa mheshimiwa speaker. Sisi tunaimba masuala ya kijamii. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, pokea taarifa ya mheshimiwa Shonza. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kakaangu Joseph Mbilinyi kwamba anachozungumza hapa bungeni sio sahihi. Kwa sababu akisema kwamba amefungiwa nyimbo, wimbo ambao umeliki. Hasa wimbo unaliki vipi? Kwa sababu kama wimbo ungekuwa hujautoa, sasa hivi wimbo upo kwenye mitandao, na hata hapa mimi nilipo mashairi ya wimbo ninayo. Lakini kama haitoshi, katika bunge hili mmekuwa mkilalamika kwamba Basata wanafungia nyimbo bila kuwapa taarifa. Lakini tumeshatoa statement kwamba kwa msanii yoyote anayetoa wimbo, cha kwanza anapaswa apeleke mashairi yake Basata yahakikiwe kwanza. Sasa kama mheshimiwa Sugu umetoa wimbo ambao Basata hawajaupitisha, alafu leo unakuja unalalamika kwamba wimbo umefungiwa wakati wimbo upo kwenye mitandao na mimi ninayo na mashairi yake hapa ninayo. Kwa hiyo kosa si la kwetu, kosa ni la kwako kuto kufuata sheria, na ndio maana hata statement ambayo Basata imetoa iko very clear kwamba wimbo una makosa mawili. Kosa la kwanza umetumia maneno ya uchochezi, lakini kosa la pili haujafuata sheria. Sheria moja hapo ni kwamba kabla msanii hajatoa wimbo lazima apeleke mashairi yake Basata yahakikiwe. Asante mheshimiwa. Taarifa hiyo mheshimiwa Mbilinyi. Kama alivyosema mimi ni kakake, kwanza naomba mlinde muda wangu. Ningempiga lakini kwa hali ya dada yangu naomba nimwache. Tumsubiri mjomba. Sitampiga. Tamheshimu. Ila tunachomwambia, mimi sio Roma wala mimi sio Diamond. Naiburuza Basata mahakamani kwa swala hili, na ndo mtajua
namna gani natakiwa nchi iendeleshwe kwa kufuata utawala bora na sheria. Nimesha kwambia nyimbo ina, imevuja. Nyimbo sijaitoa rasmi. Wimbo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mwakembe, unalielewa swala hili. Wimbo umevuja, kwa hiyo Basata mimi nawasiliana na mawakili wangu sita ili niwabuluze Basata mahakamani, ndio watanyoka waache kuchezea kazi za wasanii. Huyo dadangu Shonza Mwea hajawahi kuingia hata studio kurekodi, alafu unakuja unafungia nyimbo za watu kiholela. Mheshimiwa Spika, nikiachana na hayo, ujumbe umeshafika. Niombe tu Mheshimiwa Waziri, tuondoe siasa kwenye masuala ya uchumi na biashara. Nikitangaza interest, mimi pia ni mfanyabiashara mchanga ninayeanza. Malizia mheshimiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, toka nimeanza kwa biashara kangu, wa jamaa wameingiza siasa, mara sijui TRA wamefanya nini, wanakuja wanakuta clear. Wanaenda sijui kwenye taasisi gani, wanakuja wanakuta clear. Mwisho RICO, afisa usalama wa taifa mkoa, anaenda benki iliyonikopesha kuhoji, kucheki, anakuta kweli mimi nimekopeshwa. Anauliza toka lini mmeanza kukopesha wapinzani? Jamaa akamwambia sisi hatujaja Joseph Mbilinyi mkurugenzi wa kampuni fulani hajaja hapa kama mbunge, hajaja hapa kama mwanasiasa, amekuja hapa kama mfanyabiashara na mpaka sasa hivi analipa marejesho yake vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mpango, tuache kutumia TRA, tuache kutumia taasisi zingine kudiscourage wafanyabiashara wachanga kama sisi. Asante sana. Mheshimiwa George Simba Chawene atafuatwa na Mheshimiwa Joeli Mwaka Makanyaga.